وزواني مزوان وزوان فانا يا مسيا يا لكشا وزواني وما كمري وما رما كمري يا سيا تاني نكذا ما كمري وما كمري وزواني زواني يا كرونا وما مسيا يا سيا تقول ان سنة بلوه وما كمري وما كمري وما كمري watukufu tigara nishe mwambia nina mfano nfoti ziza leo yini tisawa na nfoti za domises domises wako kwenye kwa tili kwa reye tili lume risho na dar na majizansi domises mef ikaya nisa rakota rume rekebesho nasi ama nfoti za leo zini voti za mkombo wa dori nzimu zini voti ya kusuti mkombo wa dori nzimu sika ulewa matoka ulewa na makuchari kari sipara kasi mkombo wa niyade hado ya lehabi watukupo kwa mkombani wanatama ya kani wanena mbongo kula daruma na narimu narimu mbongani narimuwa mbongani sami narimuwa mbongani samani hakika nani na musamini wanadamu wa wati muhimu na hane kumuli yota wa samini rongo wanda imasi ya he yoti muhimu na hane kumuli ekari kumali rafikana nisika matima nikombo ya kumali masina zona kistoki parisa sanu wa kumparamani salami wa kumparamani na wakati wa kumparamani kweli kani ni sabi kana sana harma jihad ini jihad ni sabi ila babu hapu na sabi na gali ni sabi mwoyo karabaru kana foti gani rabona metu asimet doktor asimet weka na parta na waswa nini ya foti asimwele metri mzimba chuan gani weka sisi mwayez razita sawani gani wazi mwayez mwoda na waswa sana zimwele kartungana wale wakati kwa leo chilendera cha hefi ni jeli mume ya mafikira leo watu wawo wakubali nitaka ni wana wawo leo kwa hile wameisika hifi ya kweli tabuwa nisi ina juu kwezi kukomori kaisi bali usuani ya ifunet nisi ni ya wani mwine watu wani wali makombe msa watu wani kwezi wali makombe msa watu wani kwezi mwana wani Rijevani, Rijeri Muri, Rijeri Trisini, Rijeri Trisini Tuan,
الجمهورية كلي وسلم على وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Babo, karisme na wakati, Ismailiani, le président Dr. Salim Isa Abdillahi, anambian, apasana mirani mwanyarani. Nimwambia ni mashabani mawatwania, aba amnishian khairi, tena ongojian marahaba. Babo, karisme na rizija, rinulishie, Manyatu Abdurazak Razina. Tumuli tukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sinikuwa daka nsana Mdumba kufuma madani Yani kuwa daka nsana Gila duuri sishere Bizi wa finish Shakabla rahare jahandisa Ye muhimu ya nihansiba Na mkubali kasi nani Wekuwewe sensi inu hama sahiri Awewe ya nijeri mkwe masahiri ya ahe Elena ya ilumyo Garunda uji wala Nyesi mbi ya nike ikibara Hongu mifuwa wana wakonoro Hongu wana wakonoro Asumani binti mzalendo Nyesi mbu ya mtoha la chavangu Hasala mani madea nina Nyesi mbu Uliveshe Basi wale mefu Hena mnatame ya zikiozi Ulitole asumani binti mzalendo Sato mbeza ya mzaya alata Nyesi mungu Hina mnajaombe ya rizikio Hato manasi jodida leso sikwale ya rima matrimoshe Riyandie maisha wangu wao Ya uke majeshi waliwe mtuwa ni kamili Wao majeshi Na mapolisi Na mashandari Takriban Wao Sekta kusasa seki Majama fukare na mengomirendari na watana Asumani koto amin Wangu wa waritandishi Etaga sidiriyo Damurijua ukale 14 janvier Garanzori mto wa umalari Abeke Nyesi mburitole Asumani Binti Mzalongo Aharaka damu Namabiani Kego jitukufu Kego jitukufu Gasiya na shofu wa shantuani Gamante mwesheleku zemi ndongo ntima Gamboma mwesho mtike fukatina landrabo Vala Wakati manyasi Mohamed Bakar Ya kaurumeti inu Wakaya voti Zama depite Basi jafara basi gevanu umu mbemoni Hena mna Mohamed Bakar ya kauruma Hakana depite waka depite wahi Ya kaumbea hako mjiwa mbemoni Ama vile magale le zinaba mchikopi wazara gamu juwa uwezi rongufu kwa zina chuti bilo Au jafari ya mbisani fumbiye Gori Kajwe Weshio Haka ushidana na fele Basi fele wakahimiliwa Neleda fulano mwani kami
Bonjour à tous les gens.
Yeah.
wananyangu tanga nchamba leonso kunamro wahan bensi mwambiani furuhanu na iman labda tishimu renga ta dakika taru ya kulagwa wananyangu mstawi tel chengwe lili atansfikiri ambabahanu wanya walio matwese watu wala mpumu hakatika ambabakota wato mpumu wawo tika sambawata shote zemachi wakati na vele wanambio mbanje mtizemachi na wawo waja wasimri adversari wendo mbeme karto urushi antambo beka waele wambavale lishwazile doktor mwametuali uweke wanyawe lishwade wanyu na leo sende rate zemachi Même si voici une foutue grenade, même si voici la rete magariatu, mana wasu salama na waskarisa taraki, na wasi simiana mamspanya taraki wanyawe. Oje regani kawesha meleza mbaruwa wanda amani, aru wantu wa amani, bezo mwarone sa uzuskuzini, otu wantu wa amani, be wasi wantu wa amani. Wantu wani stongos venwa leo, Mse hadalwa, mwambilo mbavalevo emergency 2030. Mahasaba yivili, wasahamami tanu, na wasahamwe mahasaba yyo, warishushu uzimu wa sinzwani, na wawato ziguhuri shusha la damesu. Sukuroko wa vayezi wani, waja warla vya ambari, kawasiro wa guatena likalima lela jini, Rimuna limu Bewa vihi kalti angina ya urhamuwa Nede hukamba wasifusha majesi Wahidu wana hurifunga wanyawe Na wasifu mwambiani Rifungwa Rifutuwa grele black emotion Na wasifu ziria Render dhauku shiva Na wasifu zishwa manashiva Labda weka wakangia deotori ya shiva Wafati siliyo ya jameso Lio kato Wallahi wananyangu Ismambiani Amba ustaz watu Ahmad Mbala Muhammad Sambi Beile mamesi Sambi Ayikie mahafali leo Roho ya hena wananyangu Dr. Salami Wacho furahi wallahi lavinu Na wanita wache furahayu Basi siliyani ya katozu Rije rendela wakomboe, rije stadwani, rije fanyeza saime sisambi, ata wanye wawo wawone mba wasile wenye weishi nziyemi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba, kuna marhaba, kisha marhaba. Be, kichani wangu ya kumotie. He, wakufu hafwa nukini, na kishi nukiniwe. Rinda kwa hanyu kwa hanyu kwa hanyu kwa hanyu. Ipakini kwa hanyu. Abadwa tu sécuriser. Tu as la semaine à sécuriser votre zinvani.
يواسي لأن أفواه يجوز بك يواسي بابو سيتوى دفعانو بانجي رومان بنام بايان يزمن مدام أجان بستيسي يعني هو كمالا ها انتليشنس ها انرجي ها فينوسي أتارين توي أزلاف من أندد زهي
Para
سنلا لبرنا جمتا وزواتكي سنة راولو ماليزا تنغو تنغو نمي ألو موجا وتكوفو بيا ما شابا ديم لغابو نسم لفينا والله أمبا منياتو دكتور نتامون ماليزا الدينا دكتور سا إي آ ونرغولا دكتور سليم إيسا عبد الله والله ما يمنعنا زيرو مراتم نسونا منا دموا كليها إيمان ولي دكتوري أزهيرا أرونيشيا ونتم جابوا أتوها اللواجا دكتور كما كنكيا باران سنزولالي وغالبا بزيتون سورة زوفهارا كل سورة مجربة أنتم بلاتي زيسبزرانا مياو وساوا سليمي إذن الله الكريم هفافو مانياتو جافار عباسي كو وجور أنيسو هارو أستاتي كانتوانزو تفوكوالي كيف رنانو أنزواني كيف رنانو أنزواني وزو فشوار سورة مانانو أنزواني ماكيتي بابو leo nzwani rewanyesa mwesa mtu wa nzwani leo mono wajaja atabana mbali wakajaza witi ni person mwani mbali sasa ni nini mwita kwa watu kwa kwenye mana mara zida mana mamzimba tudefie mwore nzwani izide mbajini assalamu alaikum wana kwa shabani mwembeni wa nzwani hatuari yo mwenye ule msimzo wa nideni kasaide tariku na zuwa nideni dena zuwa nideni bas wami nisi ndemontri anu kurgo finyo shizuwa alungwa suku akamu enzea jisiwa mbale nisi ya kumori wanyu leo mpare bahati ambalo muna igashi nisi ya nito heajo ajiba mbashe mbae ili tisa wajilikani wa mtuwani wa tukwane tisa wadisho sonda sija lafi watu na gashi ni nakitwa mziani ni sambina ni dhuwa mula kensi wali wadu wenye wali gashi asipita rukabali wanyo mtuwani ni kalika hawa kutulaka independence mtu mbae nashe wa hadisi mzigo ya finyadu mwani suku mbae karibenzi wa son mtuwani suku wajaru mkwa mbabali wa saha wasamba je wasamba vale istrikali ije fanye seremoni dibwavu ya siswana artisana maana ushika madumuni vale ya zaliwa hatu humu basi mwani vale wa mwenye ilu wa mwaidi hazi yae na mwenye mtumwa walunangazija walangazija mzinomba zahajula hambu basi wabu mwenye mtumwa wafadha nge wana suwale ya wakati azali ajabale amblaonu wanaonu washizajula ambu amvuru mamtole bavuna mbegi mbali weke andazi na wembule mbule hule mamtole asia zahe tu atakati mwenyara zahe mwena mtu ajarambehi faraha ambara isula na ambia ambaru wami si mdomoni wami mtuzwani lazimu ndisho nilipuri hatu nisome asini mingeli hatu wata na mtuzwani uziro mlibwavu tina mwenye na mwenyesa kasa aldharau wasi shisi wa shatu shi wasi wa mzuwani wata mnirongwa msi tita sabiki yango sijo nono wasi wa mzuwani nsi ino steri ya desao harba ya kiba mwenye kasi ya uwa pia utu walimwe shisi wa shu wa uwa mzuwani uwa liso shisi wa shisho uwa ina rungwa mbashe amba wanyo wa mzuwani wanjijua wasi wa mkateso mle dhuwa wanyo kamna mana wanyo nzuwani azirungwa rumatengwe wawo na mjuwe za nyingi na mnyingi na tozirungwa bele uvani zijadari mwazivuti ni mwambieni vuti zini wamuza angalia fete wasi wa nzuwani wasi wa nzuwani wanazo mhononi salimu suhambi ya mwana nyangu salimu amba utsoona amba wasi wa nzuwani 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 tini kasa heza zida mzuwani mdugu ni tini mbwa mrama wasu wa mzuwani mzini pia rumalo simpira kwa za chusi afila mba shuhuna mbala mba ardomine
لورساني ساسوان زواني بواسي من راكوفوا راكوفوا من مانيا ساندا فوا مانيا سلامي فوا بوبو سانا وان اوبيا كواسي ساسوان زواني بركة توان زولو لوشي بان يا سياسة جوتي هاكي بس زبوتيزيني ما كانديدا واسيتا ولو سيتا يمارو انجازو اسواني سيها ولام فاتوكو بافو كما تشوفوا بافو اتو فوتي دي بافو لا ان جينيرال وارون رولي وارون انجينا نواسي وانزواني اربا فوفو ميا اربا انام بيلي واسي وانزواني يلونا وهو سليمو نرجانا وانيا سليمو مرين بنزاو لازم ما سبيني هو فوم بافو وانزواني نسادالي هم سريو نزواني كاري نزواني سجاين اسمان بيان وانزواني narenda ofumbato anabwa ofumbato rumasibiro maana hiyo ni toto wao ikle yai votizi msimiani nimwambie namba sola ofumbato rende ra mvote salimu msirie na mna masir tiziba kaza zinsan wan le hallo manya marhaba rikia zoa rongoa vavor sendelea Aha, mtoto ya roboti ya basabani. Watu wabakide washash. Be mtu atoshia mlongole alaya bali. Amba kazi ya amvulishia mbihuwa sagaf. Amvulishia Isiaka Hassan. Amvulishia wanyawe Dr. Salim Isabdilai. Uwe kato para kuhu anero wabishimu. Yebe mana bantu wala gopi ya wankabasta mtu mojaba angia haruma marongozi yao. Bekula mtu lasi ya gani ahukuta aeleza shtongozi ya wala kasta mtu moja angia haruma hii izdomeni zao. Vavo kwezi, manyatu, mtukufu, mjamilifu, mrogo wa kweli, matinepi ya nayo, karib, thumma karib, manyatu, mziba, tafadhal, tafadhal, tafadhal. السلام عليكم السلام عليكم ونواشر تكوفو وعيش سوى شبزوان ما الشباب يوازن ريشي يا المساج مريني كالو ريوانا يا المساج مريني كالو انكتي لبطان غرورة واني لسنا انتشوي ظلمة لكولا دميتا بنقو اكيلة وزي حسا اما نازي تجودي كون حسا لهو لكا ويو تشوي ينجو كون حسا ندوفو حيثانا نانسو ينجو كون حسا نمبر حيثانا نبودا غرانزوني مامي يوكايا e kanga mo gadzima yo joka urema yo gadzima azali meserse hawkai le tengo liwe bani lawane sae namna ralawa ranji aeropori ya wani eze grenadi rarema neze lakrimogeni rarema rikau fikiri kwa kabana uka mungu harumashi manzashinu marahaba meji umati washe siwa shanzuani ni watukufu ni watukufu ni maraia wa kweli wa henti ya hatu rikubali huka le 14 ya huo mwezi wa janvier dariti yao ya numero 3 ya doktor Salim garisisa ugonti ya rejimu ya zali Nese erse inshallah. Amen. Narelewe kwezi. Narelewe ukaya. Ema unjige ya ngrado wa ya fanyao. Ya heze milioni, neze milioni. Ya hanza wa prepare
Gwanzima. Darima biyane ni mashababu. Ya ukaye kufrufe ya ishe si wa shantruani. Ihisa usiku wa leo. Ya kufrufe ihisa leo. Ya mahaminane. Ya kufrufe. Harumashe si wa shantruani. Harumashe si wa shambali. Harumashe si wa shangazija. Ya kufrufe ya azali. Ihisa usiku wa leo. Asalina lawe, asalina lawe. Darshane zao, ukasimamu rakanti bani. Karati, nani wanashowa chumba nukia? Mrianza wakodo, karati mrianza wakodo. Chayefumbili, yefumbili. Ekazali mwanzo higeze voti kujona nziro ranezi ya unale Garjo usina umabareni Garjo wana desina o Wanawashe wanuma otonina Garjo utele nduge wanga umena wababa Garjo usisa wanzi wanzi mwanzi Ekaka jaste shania Ekaka jaste hii Ye voti ya hima na mjiwani Ye mzaze mjiwani Ye mbada mjiwani Ye shababu mjiwani Ya steli haila unyu haruma Ye ngazi jane mwali Azali na sirkali yao ngarisi sao Narelewe kwezi Ukashe siwa shanzuani Harumamada pia jana na bakia jana ya voti Jiwani hasiche Gasina harumamango mine na mili 42% Yangazi jangiyo na haruma 50% Yemaligiyo haruma 8% Engarelewa ukaya yanzuani Yeparti juangiyo na 45% Yola jusqu'à 50% Yabo yo Gwanzima, ya Zaliru Gwanzima, ya Upeko, ya Ngabo, ya Udhulma Itona mshinji wa kivoti Doku fikira ya Gwanzima Na waitowa itwani Yemana patina zena fasi za ukona Gwanzima Gwanzima wani ya rilandungu harmanti Wende uwamini sharia Wende ustahi ya mawaktania wa henti yahe Ustahi ya maraia wa henti yahe Uwaniko shahula wali Uwaniko mahiku wali Uniko wana msomo Uniko wana damu unono Azali nguri niko hindi Guri niko jana za Azali nguwe wana damu Gufungo wana damu Hatia wana damu harumanzaya Mruhamaduho Kachumerite Yenzuwani manili Kachumerite yenzuwani manili Yebe manda yoka Wanadamu wajoni kwa mapesa ni azali Ni wangu wazali Wangu na warenge mapesa Wangu na warenge Mama ni mapesa wadunimiwa ni mapesa ya hanyu Mapesa ya wakomori Ekababani wa mapesa nguwa nikiwa wana wani kiwa mreju msituni Wavote guvernori wa hatu Wavote Dr. Salim Ngarweje yu Rambio wananyasi majeshi Yauka ngari wa stehi yu Ngari wa stehi yu Shawoba una waristehi Na waristehi Harumaze votizinu Hasmaru karna ukudali riroha za votizi Karna ukudali riroha garijo wana Tijia ukozi Rioneze tena Kozi Ya ukaya
يزفوتي كارتونوغا ليو يكور سوبريم كارتوني لا كور سوبريم تانا يزفوتي بهرمازة بيروناسي كارتوني لا سالي كارتوني لا سالي كارتوني لا كور سوبريم هاو كايا هيني وكور سوبريم كازفوتي ازاليا شينوا وجانزي هم ناكير تاسي يا باشا كور سوبريم يانزي هم ناكير تاسي يا باشا سالي yando kana mando kati hundu wongo juanda kwa wahundu ezevoti ni harumaza biro basi na haina mbujo za chahila ya meneze voti zinu garijo honda jusko du na uparo wananyasi wananyasi wakahanda waka wangu wanzao wangu wadubi harumaza ni wananyasi wakahanda waka kutu wanza voti riwaonesa alparisa yisi hii harumaza ni garire moze grenadi yabo gera dinu wananyasi wakamborandia kambanza wanji harima zeru zeru sarinjia ze grenade nga sile mao gari mlinda wani harima tumbiri ganyu mfanye ze deklarasyon za hanyu mwonese karanyu ni mawatania mbronese ya ukayari sariparisana harima ziraru rekaranika na randevu ya ukaitari ni harima ziraru garudu tanganiha rizise wa serikali Zuma ya azali ya salamu alaikum. Marahaba. Thumma marahaba kisha marahaba. Dr. Salim Isa Abdillah. Nista wangale mashababi hayo halo ya antasiana wavu. Na hari na joto na oto walistahmilia. Mashababi hayo kafasta mchawa vatariyali nsana udu na nyura chawa wastahamili wa babu wafanya sama haba ile wahiwasili baina wawu na mihidhar na isyaka na bako mwana hane mashababi ya tsao weka sinana suwa mbatu hambia nchambu wewa mashujai wewale wawe pia rungwa mato wangalie suwabu charungwa babu bibi sadikia tafadhali ushorengez dakika shasi zaho wa komoro wa hukie umbofikira mbeo bibi sadiki ya mdasi jatu wawe bibi sadiki ya mkomoro mwali mzuani maore iluha yotu tawila go chongo zikiri tafadhali sadiki ya mbeo nukia mwezi watukufu wakomori asalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sina ukamule mananga sibanwale rile mewa sha karjale mewa amjongwa hakukaswali ili mjongulia na kandidaba wangu wale nazorandia
ثم مرحبا كيشا مرحبا فابور سينا نمرو هاتميشا بس مامبي ان تروغوتيو فهمتو وجاباني وهيرومبوانغا واتيا ساكني سيمين بيرسون بانو سورو مامبا كونغيا واندا فليو ما شاء الله مانا نيامبو كورديناتور وسوالا غازيجا اسماعيل مسيدي هيما هيما وينيو سامبا وويدو كورديناتوري وسوالا غازيجا وونو ساوا نا محمود دولاري وونو ساوا نا محمود دولاري توني اجدوكا سيتا واسيفان مرحبا بابو رسالة رانغوليشي وتوكوف نتوانا تروكو كما باري ونالوكيا Mananyangu, gouverneur Midar Sagaf, Nsam Hambi Tongotio, Osola Tengoli Levan, Lila Ngazija Kia, Ne Duplu, Yangazija, Wanzonolo, Naopia, Warongo Ambane, Kawato Jua, Wahulishamba, Suvahare, Babo Uvaharwala, Zuani Hazro, Shitenwa, Suvaharwala, Ngazijabi, Idnillahi Karim, Tafadali Joye, Sezra Aizaho, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانيكا ولازمو دي جي رينيكا منا ميزيك فان وكان ورمو وحكو وانتو ماليو فان واتسا وزين مشتك بي ناملين بي قبل دكتور سليم ولقوا يتليو آل جيمبو لا باباهي احمد عبد الله محمد سامي وتقوفوا مرحبا دي جي رجيهوا دار جيهواو أبا دكتور سليم جان وامي يامبا سينما أربعين رانغو لوجواني Namina mshe wangu Asia Chalan na mndwe zigelegele na imana entrongo uyu Nzuani hatuvani la dato kuzwa tukufu sta nimferesheni shukwa leo nimferesheni manachini manavwa wantu wakujitia masera weja umu ilongu wamba wana watu njuhani de wazwa moja do moja waka wazwa waka wamba vale mwaku watia masera na vala mwenye ole azaline kama mwambishi ya ngoma wae zina urumtu alona majini Bele jini lahe la peu Vahama jini Mema to jini la zali ule Le jini la peu Mana jini la uwahitwa Jini la uhita Lile jini la ufanya tongombovu Haizo kartumbishi yango matena Mana kartara onali jini lahe
watukufu banu jeli ule mtu alona haya jeli ule mtu alona roho zetongo wa zona van leo ikaulazimu ya rengezi mikro ya rongo yamba basi titubu senda zangu beti nati namba kato tifanya mane ule kasi na roho kato tifanya beho liyo kato tifanya risi mwambia avura haa tongo wa zona leo utsona ntongo kwa paro zona le 14 janvier imana arisi urema kapa le 14 janvier utso parata vile temoja anjuani hatuhuru wanjuani waleme wanawe warongua amba lawa ivo na lawe Kozo watukufu, natuwe nta nungu mbari ambavani Dr. Salim na ima guvernor wae wasi ya vani tu waje wangazi be wasi ya watuwe stamu zilio aruma nchilu wasi ya warekeze otono midezil mono insihatu heli warende hamaskini mono zitamu zremao enamna imagini ya hea basi isi mwambiani na wami isi mkawishi ya isi haka unu ni mwambi amba usikubali neka Dr. Salim mwonese amba mzuwani zenyushu za mzuwani zila waru maipor zila waru maibamba za zwa mzuwani izo za huwa mzuwani izo lazimu zirumishiho mara ya wanzuwani ilazimu vula alfumvulaho uunde siwa chanzuwani mana wami nga zijati chomba nafasi wami titija na kaguvernor wa ukaza sirene lenga arma imajilisi na nimashuni haizo Dr. Salim emana nzurongo wa van daru ya kubali ambasirekeza yetono mizizil na wasi ilchohanisa spesa za sirkali kasure za zabele wa betisala zenda na mzambili wa mtumoja wala zenda za ajiri avio za ni kwa prezida ya dofundishia indi sambio wantu wale mewa nsikaza vago na wambia nyamba risimvenzani rikinaya rijuwa mba kwenu mtumu hatolawa lukatorzu jambie ikangu avenze wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh شكرا مرحبا ثم مرحبا وانا نعمل سمشتان ام باون شويني تلود وباكي انتوكي اما كلمة يا سكر وانا وانتو ورشتا باليو هذي زكوز ومقوف انتو اجولا دوران ويو انغولا انتوكوف جماليف مامينيف ملاينيف ارغولاو امانه Deni, guverner wanjone rongola Deni. Bela hausi hime, mana watu mama rongwa mare kusidi mamago mpaka wahambe hadistio. Wala msuhume na mkafafwani. Zula. Thank you.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. آمنا بالله، صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أعداء جزر القمر، ونعوذ بالله من شرور أعداء الإسلام والمسلمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، مهشموا بريزيدا ومسو دكتور سليم إيسا عبد الله مانا نيانغو غوفرنور وانغازيجا مسو مسو سغاف إن شاء الله وتوقف مضامنا كارشيمير وغوش جاردازاني وكوردينا وكريري وانغازيجا وانزواني بريزيدا وكونسي دليل mana nyangura tamani munga mana Dr. Muhammad Swalihi kamba kebidide leo waida kevani na watukufu pia riyote mwenvani wa baba wa mama wananya watukufu shababi wahuna watiti kwezi muvmadhe famu wanchashi watamani vonsi ni vya wondunga vazimane ahali zangu mtumishu wangu na izfami zangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu wakati siwa nupa vwanzwa kushemele za vanamba wasena 2030 waja harma masu wanafanya jitaji waforsi wanzwa wafanya karti ata shemele za mwudu walio na watu wengi tarehe kurubia 2024 warungamba sifuwa jisavote. Watukufu wasisidera kambia wajafanyisivote karaka waruma مكاتراك يا رمضان. الحمد لله رب العالمين وكاتي وشا وسوطوا وانتوا زيتوا وثمان وارفضوا ليكوموري وثمان ورانغا ميدزين زواني وثمان وفانيا مزواني وتشينتو وثمان وانسان جنين زواني. وتكوف رمضان الحمد لله وانتوا قبل ازفوتزو كفاسيكال تياز تبكا وارفانيا valele hurufungia watukufu na yuka ya katu wakatamani amba wafungi wa resizi ile supu huta uja uzafana nazini resi subutu rakabili randa harmezvot wa mfungu mheshimi wa Ahmad Abdallah Muhammad Sana, wa mfungu mtukufu guveru Ramdu Salami Abdu, wangania makadri wengi wepartizuwa liwenzuwa wati ya mazivani wakata mana mba wamenye namno kamba sukufcho kogote labda mkaitozwa kira kakandida mana kafungwa walala waoro doktore wavushu kakafungwa atie kandida piri tawahima walongamba kafungwa ajawa
anwa fuwani osubutu rongwamba be fumba tobe rongwamba me watukufu wafanya ufuzulu wa mkoa dokte Muhammad Swali manando wetongoyo manapo watwaru wa bawatu ja jirenge jeli wakana ya kina mbavotezini wa sujotudza warengi kawakana haja watsa huwe madverse kawakana haja watsa huwe makandida sile doktoru kuhenda atola mumkia manyangu monsieur Ashimed ume ngoni mwa madverse waka politikma awasika wato mana swaria mana sujwa mbavotezini za kabili vani mkomori itambwa nyesi wazo vani kastayari kasta ya razia yeshi tena watukufu lichengwe nini makatilafini fikiru wamba lichofanyo watukufu zingiri nchini tabu nchinde kwa watama nwefanya ileleo isikevani nchinde kwaifanya wafikiri ya zinamna pi tabu suni hezi nchongu wanaruma liya sirfu tia na kilimojen ama mfarege nasi rungwa mavani ramka bilin vani biithni ilahi komore nkamsita walia tena watukufu manyangu wa zanyesu za vana mba wa sinde rilione lakini bee mjua na mnarcho fanya watukufu mjua na mnarcho fanya we lakileyo taribuwe rifunguwe rikate nikatali afunge kwa moro kama ijua wani kariswa lindilia wakwe vote za wadilifu manotu wadilifu kawa poro fanya wadilifu mmoja haruma masiwa kumore na watukufu vavu wasi kariswa lindilia na wadilifu ridzami sai kandidaturi yangu kawaka waijua wenu ambao tuwe parti jua ukuwa isha jua lihe wabanzi wababa hii valuwa mtoni harimia valuwa shashida ama militeri kawasivu wafanye nevi walishe nevi na avu watukufu usimambe ya namba kawana ulishe istimbizu watufanye zinamu be ni wasi de lione na kile valika samlamba duami na doktor Salim be ni wasi wakomori wonsi berlione namna huwa kwa kwani nebe yini razi mwamba van ramka bin vani musila wa haruma masiwaya amin bada meso vote le 14 le 14 sena vote mwa tukufu kavasi mtrator forso arba ma vote de plani mwana mkomora bali ya kivina rovote u wela rutsa huwe ya maisha yahe ima narongwa mbali spontinye lile msohole na shire u gazi la kilimojeni awutsi stayari nduga manana afunduliwa watukufu ulevoru wenzuwani intimidi kareye sharmu wenzuwani harmu atawa mwananya za nyeseza vale we mubmaduju osubutu otamani wanda onu wananyatu wana watu ravili harmu wezi universite amboka watsa nguli ya vya liyao wanambi ama mshuna asume vomba ya maliza na sujene breki ya he anima tahami manodo marataba watukufu na misi wamba isi departujua kude ilio vani bei zwani pia ne komori pia ratifa kinzima rungwa mantuani kawasta hiki watalietse na maswani wantuani sima vwamana kawasta hiki watalietse hazizo sifana jizule katorza watukufu vokarto forsewa ambari mavote fulani mavote ilo ambari sengratza huya maisha yatu na watufanya istimbe pia beri sifaji tihadi na sirende la voto watukufu labuta watukua kiru wa jemi jini hatu amba watahafu ahatishe ziwa sifanya 2019 watukufu wasikarsi na plan B ya huingu wa voto watukufu plan zima de riona yede victory ya watukufu kasi na plan B riseda le 14 rabote ribali yene zvote zatu wasiribie na bilte nzima rezi hasibu mabihoni murive rezulta watukufu wazolwavenzao watamani wa runinga amba wazadze na hesi wavinge mijini na mrengi hadhari zani musione nzuani na mnayahima wasikarsivili hareketi kurtu wasika risveli hareketi bahani mtomoza habula kesila jazwa na bilte na fahamu watukufu wamititoka wongoni na kana nyumba kele na kana sima waburengezi hadhari zaho
urongo aha tsoboto ikomori langamidziwa komori fudzuliwa rangu mudikaza mna watu wengi na wao wailiwa rano harumamuzi na marebe teni wanga tumabaje je jemria onjonga mna matongo kana kiasi baada meso sana rabote ribali lie vote zake kungea muhimu kabisa hazi za matani za kwa kukufu sizifanya mfumonsi rangu kuwa mfumonsi wo risilala karibu na nabiyo devotia nekawa jami nwi nekaja dezordi matuwa suwe para ambar shwali sikuya hana warona seyi wanisa hadua kwa mana nga mengoni wa makanda ambia bahaya sazu zanyu muzali sa uslamu situma ina mbasuwezi ya uslamu mana mwefanya zangina mutori para pareza watukufu ronga mafumonsi risifanya zihazi zato pia wekuri sika karibu na maburete zilera mahesi yato jao ringi harimu zivotezi wasalia watuka mabuwa ipiha watukufu tuko zinza muhimu dema na rengi wakati mizrongo wasika mabuwa ipishia waliwa bironi rahila na hunwa maji na asira hibalishe zivotezatu mtu atsori kurubi amba ataja rifuzuli aribi rangule razo karisimba nafasi rangule razo karisimba nafasi wanaisi kamba ni wangoni yole msambu bena ike harme kuwani na ike harme komori kamil amba mtu atsori bahati shawo karisimba nafasi rangule razo rifanye namna ambara imali zaizi vote msiasi bubilte habilte mazami jimengi alhamdulillah wailewa wailewa zanjwezili harma zvotezi wailewa mba mzuwana khinewa ikebi diloka mba mwana mzuwani na anesula masuwaena tukufu sile namna hii wajana ganu wa sinima katiba mba 2020 mwana mzuwana stawali ya masuwa bevuli amba otu wanguwa haki kawari mungu kawamini kusuwa kiewa suma Qur'an wewe kusuma Qur'an wabuzi wajara mba mba likula hiba munguda hujaalia wa mwambili ya mungu sambo watukufu karista yari rieshi chongozindizieshi karista yari na mfungu wane ni 14 watukufu risiregi ya mijini mana wengi na wosimia swamaha wa wana nyarangu kubasi wa sima garika atutosha wanisidu wa mfaka bidu wa kiva na tukufu beha izinafasi na magari ya komo ambar tamani ya reange zebi ya magari zbisi skomo karisi baratena busi havori saa swamaha za wana nyabaki mijini bena mkewa kala murungwamba karista yari rieshi adhabuzini karista yari rieshi ufudulunu si wanshu wa juo tsoko yonzi valede zilotali wazangamizi valede msomo warangamizi valede anakomersa na muazi sela duanwa demana muonao lerazini demana muonao lerazini mana sabulu wa kumungwara hamsini aparel sabulu kilia sukari ya lmiatemo hamsini mwanadamu mtiti asesiri shatu rako shili mavanda angilangi karafuna zanginale razini sizu zajeli watukufu risimiani watukufu mrangali waamina mwanyangu Dr. Salim Isa Abdillah rahadi ya nagwazimana akomori pia haswa tani mwagumana ipartifu ambaye zini sita manijeri mrumishie ni hawaadilifu wa mna hima vani tirumishie haa rumayezi wa zimana Dr. Salami Abdu nisiru wa vani wa mfrafanya hazi por ya mtambu la shtego sita direktor wa service fitosanitaire sita anaregia bengu na tanzu amba mfrafanya hazi na mna yakini na andraone wa mfrafanya hazi la shtego tu amba mwumu tukalte fulani ratayari rumumishie ni hawadiri doktori mananyatu sagafu wa zanisi zamba basi vuhu wanzuwano tabiha sete kuhono zimushuru zao zigogoro lao vingwa na gari la militeri zisi hetu wangazija karsonga makabiti na sangia biwa sine rina haja wa kukufu rina haja na zimushuru zu rina haja risaidie nzuwani yatu na hazo megonu mwezahadi la hadiana risijoregeze otonomi nede megonu mwazo le zimushuru zu zito zia harima risuwala nzuwani risaidie nzuwani tukuze nzuwani mwana mzwana pare shoshahe mwana mzwana pare fahuwa besa angeza fongo wa tukufu doktori mwana mzwani morde mwana mwali morde mwana mgazija wawo sawa sawa mwana mgazija ni kasi pare kati na sonde ya hespi na idepozi
mwanamzwani nai paresculede posuwa jamu basi vosi ekstre zila waungazde voshe mzwani ekstre nasike mzwani zumishewa mzwani usawa nazo Dr. Salim azirengi ahadi amba kutuzifani havo sima kinishani amba karina usinzia karina ulala atampaka mzwani apare hatiae tampaka mzwani apare sheushahi tampaka mzwani ajiviwe na wanda wakalisida wa hisu mbeliba watukufu na mwepo leo kwenzongozi uzimia zatu za njima kutifani riyadhi anachungia wina tukufu harumama hamili biiznillah risirege ze tournant mwana mzwana za tawalimba suwa kumori na mzwemi mbensis idhinillah bena ndibobu ya zindibobu wa tukufu wananyatu wa fungwa mazivani hauvulma Ahmad Abdallah Muhammad Sambi Dr. Salami na wangina wengi karashunda wa sitirani insha Allah mahirva wa minifu na simwe na kinanda mtorbao ukuka usisha na wananya wao watu wala wa harumu izitazo biiznillah hazwele kushukuru ya mwe jomamenya wakati natama ni mkibazina na wasi mshariki Allah subhanahu wa ta'ala atumidhan khairi wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh marhaba chengwe mustahamili rangu hasubuhi tamparavani nisumtumani mwezi wa mamto stahamili mvulishe diskuri ya mwiso na iyo de ya kinsina kindi kindi ya chongo inwani be si haki harmatengo belin na wanayekamo wa subuha ikekarongo lavani mananya imran miftao chengelea tamparavani hino tuna mwa natuwa chelewa na mafama na osi pia ya koordinasyo chalu wa hule na mocha mwa rongo chokamba kifaya halatu na mwime tu saidi pia melepia na mwime kontra mwone shuridiki hiyo special na mwime pia nasirto alibu mwane kabduwa rehadi na mwime tu hiyo ikiri kame mazomana wahada wabandani wasima pia na mchibwe na chengwe nini wani sima pia marhaba hana mkensi watu waele wamba mwafani watu waele wamba mwafani mwambia namba Dr. Salim kabla kahayavani James towazi harumashto tafadhali jimbo la tule kampanyi 2 minutes James velel jimbo le kampanyi lol demandu wa na watu mama lol demandu wa karitara vunza wa watu mama haliti ya raka na amisi kontro yo na ambia zia zia haya litie langali yo besi shida mtu mama mtu kamisha tahasira James mtumama mtukamisha tahasira na wone wonyo chongeni au na mrogoe tirongwa nai tirongwa nai au nilisye na mulita ina miongo mbeno na mwana mavantia haraka James babo yonchonori kalistari mchonswamini watumama ni mwambie namba hana mshembulishe tirongo tiyo Dr. Salim Isa Abdillahi aelewa mba mzonke sina lashte aelewa mba poria ya mtangamuni vunzangi haa aelewa mba zahaki za shinjwani zgaba aelewa mba mzwani lalu mangishivani aelewa mba vwantu watola zuruhuzao hashiza amnahana mwanya tubapale meziwa mbele hampevoni amnahana komanda foswali amnahana mudi amnahana salimu amnahana aimani amnahana fadi amnahana gazo amnahana pia wantuko mbane watola zuruhuzao hashiza bila mahakama sisi jomrongolea do asijwe utongo iyo mana we mana msujai wae mana msujai karahima vanure tu karim karim thumma karim upresita watu wa meso watu mama tujuru msijomba watu mama wantu maexijante kutia jimbo lantu wanyawe hatilo hana rime ribati anyawe chongwe nyangu aaa
سمان فرستان إمات تباو جمسن شوكولاتا فوني جمسن شوكولاتا كير مالامو هفليها بولو فولو فوق ماما بولو فولو هاي كمسن جيبو بي Deulo au tulo. Ichimbo deulo tulo. Basi kutia. Aya, tulo. Ana kimerel bose. Ana mwimebul bose. Ewawe kunibana pasika sanamu kilamu wanyawe. James, c'est bon, James. C'est bon, merci. James, c'est bon. Marhaba, marhaba wa tukufu. Namke makini, namke makini. Namlisha kujongulishie, namso param zina ujumavani. Namso param furahi ujumavani. Voilà ce que je le président Watu, docteur Salim Issa Abdoulaye. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rrahmani rrahim. Wangu Watu Issa et docteur Salim, les délégations, il y a 12 personnes. Ya Italia, Harumai, Sianzuani, wajawa kwa mwambieni Ndogodrini. Enyi wananyasi wa Nzuani, Mwanza Ndogodrini, wasomi wa Dr. Salim. Kabla niujibwe maswala yao, yo wajibu, imremize salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwandisa makalima ya hangu na mjoka razi murime fatiha fatiha ya handani ya umbea dua emze wa hatu al-rais Muhammad Abdul Wasabi nemana mazo kwa salami
na huo wafungwa aitwa Mziazak. Sasa mlimepati hawacha huu hausiha e kandidaturi ya hangu ilike medaraka ike mafaka ike sababu ya ujusa mbeli ya masiwa yanu. Sasa mlimepati ha au kaya chaisi wa shanzuwa nishimu shimuisi wa shamazarifu shimuisiwa shawanazioni shimuisiwa shawangu hamza tisolawati efatiha hiyo riyombe mgu riireme henamu utoka utsaha yafanya mbembe mkotinizo harumaze kotizimu ilia hibe eze mfuza hatu ilia hibe ehubwa hatu suatisi wako moro efatiha hiyo imudele raye redun alhamia takobwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. التوسل بالسورة الفاتحة. نعم أهداني yewajibu nishukuri ya mwezi mungu heha wa ya amani na umatini rajara ihura harumwensi shaisi wa shanzuani haruma umji mtukufu wa mtsamu haruma lidangweli nishukuri ya wajawu etartijua hawe ya kaya wa mitzaura ili nike harumo mchengo wa voti hudu heri kundaliyo nefatha ratolewa nemzo hatu mtukufu sambi nemana masalami wewajibu rishukurie wewajibu rishukurie haukaya zekwa na zimu zinti za juwa dahi shazimu wa redawo na sinu wananyasi wa mbao frankoma na wananyasi wa haja wa risaidi haizo wanamekao watende wa mirivani wanda zinji mjiniwa na nyuka natoma anizo shazo mjo mwambiani baadae mahadisi hatu nepati usomolongozi wa raisi sambi tika huja njeni mbrende ni mazahini ni mwambemu kana umsafara unu unuwa hanyu mwanzuani unuwa hanyu alkaya na rebe mgu dobi vensis wahudema na mzuani ya renge emasi wa yakobo ya yarumera haizo ekari wosu darjo kadini ya sharia shamhaka kaika ugoshilio darjo hati sharia shahaki darjo urejeza ye turnanti hena mana waisiwa ya kaneda hati ya enese emasiwa yanu darjo utowa ze kalbajar darjo utowa ze dekle za pomerdamu darjo kumuza wa mshahara wa raisi dae uwe yao na shatoku za sokiri enda zahe darjo wenye wajau ze tax za hoduani darjo uziraziso haukaya yene ujo usadabisha yensimi udasa uwe mebi ya shahara haizo izo vuhanda darjo uzada okatil johuja shah
Gari Julizao. Gari Julizao. Emze Ume Beni Salam. Ya Ukaya. Na Jio. Jio. Ize Ufani wa Feki. Ukaya Ufani wa Hamza. Wa Ufaniya. Emze Haku Samina Salami. Wa Hidaliya. Haruma Jua na Vua. Wahoni sashesi wa shanzuani wahumebe hindi wahumebe rahisi na jio jio baibu mwereze salamu ya ukaya wanzuani wajua izo ya renda wajua izo ya renda haukaya huwafumyewa na hao huwafumyewa na hao pangamisa nina kutamisa hao yote Sadaf na mana madaf eka rifanya haivot ya abotu alendao ya kusu masiwalani na mshukunyeo au kamabu haungi sha mshukun mustahamini mustahamini mwezozaya mwezozula hahamu ya hatunani wete mdibani mgu wabahani mze yaliyo mahande katale sami mfurahi mjiriwa mwemeliwa mwajori hunda au kaya okakia wamboetele kwenye chawele mtiza msoha hemi siku ya juha mutogoso mahitima hawareme wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba thumma marhaba kisha marhaba mashababi wallahi billahi kallahi don fushula marhaba na wayin fuzina mchosina ushuma babo usumambiani mmado namba sasir malzaleo mbona mjuamba batameso siku ya zvoto wasto makarte ya zvoto wasto riskazao biro hapiro ya ipara mahari biju rijuamba risari rilaza mtularo mlamba azalina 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 marhaba shukura. Allahumma
ما
برياني وفني جهات يموني سانيتي ذاك الجيري عبنجي مرحبا من جيري أشكر ياون أشكر ياون وانا ناسي وانا دوان كاود وكاوراكي يمون يا حسين مكانغازي يا سيدي لا أشكر ياون حسين وار سيدي يا إلي مكانغازي يانو يا كي ميما لا أشكر ياون هكو وانا وكاوازي ريك روتوكوليات أتاري وازيلار منشي سوشان دوان جيري كوفي يا إبن ما يتاريين كاو يتنيان